Habari, karibu kwenye channel yetu ya Yara. Leo ni siku nyingine tena tunakutana hapa kama kawaida yetu, hatupoi hatuoi. Leo nimekuletea mitindo mbalimbali ya nywele za kisasa. Nimeona wapenzi wangu kuna comment, watu wanasema kwamba naweka mishono lakini pia wanatamani kuona mitindo ya nywele, kwa sababu mwanamke, urembo wa mwanamke unaanzia kichwani. Kwa wakati unaangalia mishono, unaweza kujitazamia pia na video mbalimbali za mitindo ya nywele, ili unaposuka nywele yako ukipata na mshono mzuri, basi unaweza kupendeza zaidi. Kwa nimeona niwe nawaletea na mitindo mbalimbali ya nywele, nitakuwa naweka hapa mitindo ya kisasa yebo yebo, nywele mbalimbali nitakuwa naweka hapa kila siku. Kuhakikisha tu ukiona video mpya unaweza kutazama, uta comment, uta like, kama pia umependa utazame video hii hadi mwisho. Kama una ushauri, una mawazo, na kama pia unapenda, basi unaweza kuacha maoni yako hapo chini. Lakini nimeamua style hizi niwe nawawekea kwa sababu content hizi ni za wanawake, watu wanapenda mishono, wanaopenda mishono ndio wanaopenda na mitindo ya nywele. Kwa nimeamua nitakuwa nawawekea hapa ili muweze kuona wakati unatafuta mshono wako, unaweza ukatazama pia na mitindo ya nywele inayokwenda na wakati, ili uweze kusuka upendeze kabisa. Unaweza kushare video hii kwa watu wengine, kwa marafiki zako, ili waweze kuona mitindo ya nywele ya kisasa. Una sherehe, una harusi, una happy birthday, una kitu chochote ambao unahisi labda unahitaji kupendeza, basi ingia kwenye channel yetu hii uweze kujionea mitindo gani inayotrend na inayopendwa sana na wanawake wengi, kwa sababu hapa nitaweka mitindo inayotrend na ya kisasa kabisa. Kwa hiyo hakikisha una subscribe, una comment, una like, ili tuweze kuenda sawa. Nawapenda sana, endeleeni kuenjoy. Nawapenda sana sana sana, karibuni. Mnaweza mkashare, mkacomment, mkalike. Hii mitindo hii ni mizuri sana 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 na ina trendi. Kila mwaka nitakuwa naweka mitindo ambayo ina trendi kwa mwaka huo tu. Kwa hiyo ukiwa uko kwenye channel hii, uko sehemu salama. Cha msingi tu hakikisha una subscribe. Nawapenda sana, endeleeni kutazama video hii. Asanteni sana.